Mda mwingine usifanye watu wakuelewe sana, of course. Jaribu kufanya vitu vya kitofauti mno. Hata hakikisha tu ya kwamba vitu vyote hivyo vinakuwa ndani ya uwezo wako. Sawa? Fanya kitu fulani cha kitofauti ambacho kinakuwa ndani ya uwezo wako ili kutengeneza utofauti pia. Hili ni ramani yenye jumla ya vyumba viwili, sawa? Chumba kimoja kikiwa ni self, kimoja kikiwa ni single, na sebule kubwa, dining, jiko. Sawa? Na choo cha public. Unaweza kuangalia mpangilio. Very superb. Na mtu ambaye ni mara yake ya kwanza kuingia kwenye hili jengo, of course anaweza kaisi kwa kuingia kwenye jengo la vyumba 10, sio vyumba viwili tena kwa sababu ya mpangilio. Na wewe mwenyewe unaweza kuona hapo, unaweza kuwa shahidi, mpangilio wa hili jengo unaweza kaisi umeingia kwenye nyumba hata ya vyumba 10. Sawa. Sasa ramani kama hii hapa imechukua upana wa mita 11 na urefu wa mita 10, ikiwa na jumla ya tofali za blocks 2000, sawa, ambapo ni sawa sawa na tofali za kuchoma 6500. Ehe, tofali za kuchoma 6500, kwa hiyo na jumla ya bati 65 za futi 10, ikiwa na jumla ya mbao 280 za kenchi. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani hapo jengo lina takwimu zake zilivyo hivyo. Mara nyingi sana huwa sitoi takwimu zaidi ya tofauti na hizo hapo kwa sababu takwimu zingine au material mengine huwa yanabadilika kulingana na mazingira. Kwa hiyo unaweza kukuta mchanga ukabadilika kulingana na mazingira kwa sababu kuna mazingira mengine yanahitaji kutumika mchanga mwingi kuliko kawaida, na pengine unaweza kutumia mchanga wa kawaida tu. Kwa hiyo kwa sababu huwa inabadilika kulingana na mazingira, ndio maana material ambayo huwa sihusiki sana na siwezi kukutajia kwa sababu nahisi nitakudanganya, ila vitu vyote vya muhimu ndio hivi ambavyo unaweza kutajia hapo. Sawa? Mpangilio ni super, of course, na unaweza kuona jengo hili lilivyopangiliwa hapa. Sio kitu cha kubahatisha, ni vitu ambavyo sisi tumekuwa tukifanya sana, na hatuko hapa kukuletea ramani za mchongo au ramani ambazo za kuungaunga, of course. Tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakuwekea vitu ambavyo ni super na vitu ambavyo ni vya maana, ili hata wewe unapotaka kwenda kuwekeza, kwa mfanya uwekezaji hapo, unaenda kufanya kitu ambacho kitakuja kuleta tofauti. Na kama itakuwa ni nyumba ya wewe kuishi au nyumba ya biashara, kwa maana wewe uweze kupangisha, basi utakaye mpangisha pia ata feel comfortable. Na pia unaona hii privacy ya namna gani chumba kilipo cha master inafanya mtu ambaye anaishi huko awe na usalama zaidi, utulivu. Sawa, kusiwe na mwingiliano, utulivu zaidi. Unaweza kurudi ukatazama pale kwenye floor plan ukaweza kuelewa zaidi ni nini ambacho mimi nizungumzia hapa. Na hizi ni picha za muonekano wa jengo katika namna ya 3D, au muonekano wa jengo kwa picha za 3D au picha za ngavu kanaitaga hivyo. Sawa, ramani kama hii na zingine nyingi unaweza kuzipata mitandao yote ya kijamii. Tunaposti ramani huko, hakikisha una follow tu mitandao yote ya kijamii. Tunatumia makazi mpanda huko, unaweza kupata wasawa kutazama ramani nyingi zaidi. Sawa, ramani zingi zaidi tutaendelea kuziweka katika mtandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo unapokopa tu follow, unapata wasaa kuzitizama hizo. Lakini pia hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kufikiwa na videos nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mtandao huo wa YouTube na Facebook pia, kwa sababu huko ndiko ambako tunaweka videos ambazo zinakuwa ni ndefu kweli kweli, zikiwa na maelezo ya kina kama ambavyo nakuelezea hapa. Kwa hiyo unapokuwa umesubscribe, unapata wasaa kutazama ramani zaidi, kwa sababu kila siku tunaweka ramani nyingi. Ni wewe tu uwe karibu na channel yetu, uwe unatufollow mitandao ya kijamii, kwa sababu huko tunapost picha za muonekano wa jengo zikiwa na maelezo madogo, maelezo ya maandishi. Sawa, lakini ukiingia YouTube, Facebook, tunaweka picha lakini pia zinakuja na video zake zenye maelezo ya kina ya ndani yanayoeleza kila kitu kinaga ubaga. Yani hakuna jambo ambalo utashindwa kuelewa, of course, kama utakuwa umesubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia umetufollow katika account yetu ya Facebook na Instagram, Twitter huko, kuna Threads, na Biscuit, TikTok, kote huko tunapatikana. Jina ni Makazi Mpanda, na of course tunawakimbiza, tunafanya kazi ambazo zimenyoka na ni kazi ambazo hazina kona kona. Kwa utakapofika huko, nafikiri unaanza ukajionea kila ambacho mimi nakuelezea hapa. Nikukaribishe tu na nikuombe, hakikisha tu umesubscribe ili uweze kufikiwa na ramani nyingi zaidi ambazo tunaendelea kuziweka. Karibuni sana.